Niliona juzi Josh Nyamoko, chairman wa LAMS na timu yako wa LAMS, mukiuliza eti mimi nikuje kwa komiti ya LAMS. Siwezi kuja. Why? Hiyo shamba, it belongs to Moi University. Haina kesi, haina anything ya kuongea juu yake. It is directly from Moi University. Hata ukiuliza mtoto wa standard 2 hapo atakwambia shamba ni ya Moi University. Na ukitaka zaidi uliza assistant chief, uliza chief, ukikuja juu sana uliza visiwa hapo na ulize watu wa area hiyo. Nimeona hiyo lugha mnatumia nyinyi wenyewe, mnakaa kama crabs, especially your vice chair, we are going to expose you very soon, kwa sababu hamwezi toka all the way from Nairobi kutumia pesa ya serikali. Na hiyo ni this too direct. Hiyo shamba ni ya Moi University, hata haihitaji investigation. Ilikuwa inafaa mtu mmoja tu aende hapo atembea aulize, mimi nimesaliwa hapo. Na hapo sio ati ni cases peke yake. Ni kapsulet nusu, cases nusu. Lakini shamba ni ya Moi University. So na mmoja ku drop majina ya watu. I am one of you. Why don't you call me and ask me? Ningekusaidia hata before you left Nairobi. Ninyi wote kwenda kwa hoteli na kuandika report na kusema ati don't drop mzee. Umeingia kwa siasa ya kesi bila wewe kujua. Umedanganywa na huyu mtu hapo wa kesi ati you have to mention jina huyu mtu. I'm not a crabber. I've never crabbed in land. Me, I put my lands. So please, hiyo shamba ni ya Moi University, haihitaji hata maswali, haihitaji chochote. It is direct for Moi University. So mwache kusumbuka bure. Kama mlidanganywa ati kuna shamba hapa, mkifanya hivi, mtagawiwa. So labda nyinyi ndio grabbers, but that land it's belong to Moi University, no question about it. It is directly from 1980 something, early 80s. Na hata ukiangalia kwa map, you don't have even to go to all the way to Moi University to Eloy. So please, your shamba ni ya Moi University, period.